Asante ndugu yangu Sifuna. Ndugu zangu wataita ODM. ODM. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuuliza ni kwa sababu gani watu wataita wenyewe hawapati ile share yao ndani ya hii forest yaitwa National Park. Kwa sababu tukiangalia katika nchi mzima tuko na Kajiado, tuko na Narok, tuko na Samburu. Katika hizo game reserves zote, wale wamepewa waran hizo game reserves wenyewe waweze kujitetea, kujipatia mapato katika hizo serikali zao. Ni kwa nini nyinyi watu wa Taita mnabaguliwa? Huo ni uongo ambao nataka kuambia. Huo ni uongo ulioandikwa, ukachorwa vizuri, ukapambwa maneno, alafu mkadetewa nyinyi watu wa Taita Taveta. Mmekubaliana mambo kama hayo ya uongo? Tunasema ya kwamba ni lazima. Na nimeweza kuongea na ndugu yangu Maruma hapa. Na nikamwambia angalie vile anaweza kuichora hiyo maneno, airegeshe ili tuweze kuijadilia ndani ya bunge la Senate. Cha pili, nataka kusema chakula cha serikali ni chakula cha kusaidia wananchi wa Kenya wakati wa shida. Lakini sio chakula cha kiegezo kama ndoana unavua samaki, unaenda kupeleka chakula mahali fulani, alafu unawaambia tokeni ODM muingie pande hii ili nilete chakula kingi pande hii. Aibu kama hiyo. Kuna katibu mmoja wa kudumu ndani ya wizara ya usalama wa Kenya anaitwa Raymond Omollo. Ana tabia mbaya, tabia mbovu, tabia ya ushenzi ndani ya Kenya. Kuweza kuchukua chakula cha serikali na alafu kwenda kukigawanya huko Luo Nyanza, akisema ya kwamba watu watoke ODM waende katika hicho chama chake. Hicho sijui kinachochama chama gani hiyo, kwisha namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunakemea vikali ya kwamba hatutaruhusu pesa za serikali kutumiwa vibovu namna hiyo. Na akiendelea namna hiyo, sisi tutamjadili ndani ya bunge la Senate. Ya mwisho, ndugu zangu, nataka kuambia tumekuja hapa tushirikiane sote. Tujue ya kwamba ndani ya ODM ndio ndani ya maisha yetu yaliyoko. Kwa sababu ODM iko na kiongozi dhabiti. Kiongozi anayejulikana katika ulimwengu mzima, baba yetu Baba Raila Amolo Odinga. Kwa sababu sisi tuko na hiyo imani ya kwamba wakati tukiwa tunaenda 2027, yeye baba mwenyewe atasimama na ataweza kupigania kiti hicho, na ili aweze kuongoza afanye mambo yawe sawa sawa, sio kama vile alivyo ndani ya Kenya kwanza hivi sasa. Asanteni sana ndugu zangu. Asante sana kiongozi wangu. Haya, nataka tumkaribishe naibu wa gavana wa Kilifi County, anamwakilisha gavana wake Mheshimiwa Gideon Mungaro. Kwa hivyo dada yetu Flora Chibule, karibu sana uzungumze na watu wako.